Moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, ni mchezo wa ligi kusoka nchini Afrika Kusini au South Africa Premier Soka Ligi kwa msimu wa 2023-24, ambapo hadi hivi sasa tukua tunashuhudia vilabu tofauti tofauti vikizidi sana kupambana na hukufikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ambapo ikiwa ni dabi kubwa sana, ni dabi ambayo tunaona kabisa kila timu imeweza kujiandaa vikali sana, hasa baada ya ligi kuu hadi hivi sasa kuweza kufanikiwa kuanza rasmi, na kabla ya ligi kuu kuweza kuanza, ifahamike kwamba nchini Afrika Kusini timu ziliweza kuweka kambi kwenye nchi tofauti tofauti, na huku wakiwa wameweza kucheza mechi za kirafiki mbalimbali, na hivi basi hadi hivi sasa wachezaji wakiwa na hamu kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba wanaonyesha yale makali yao na kuweza kufanikiwa kiwa kupatia mafanikio timu zao husika. Na moja kwa moja mchezoni kutokea kwenye uwanja wa Lukasi Masterpiece Molipe Stadium Pretoria GT pale nchini Afrika Kusini, kati ya Mamelodi Sundowns FC zidi ya Kaizer Chiefs FC, ni moja ya kati ya mechi za kibabi sana tukiwa tunashuhudia. Basi hapo ni mechi hiyo ambayo ikiwa na ushindani mkubwa sana, ni dabi hiyo ambapo tuamini ya kwamba mechi ni kali, mechi ya ushindani, mechi kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana. Je, ni Sundowns FC watafanikiwa kupata ushindi ama ni Kaizer Chiefs FC watafanikiwa kupata ushindi? Basi dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo wa kibabe sana, lakini hadi hivi sasa tunavizungumza tayari mechi hiyo imeshaanza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, pigeni nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, hiyo ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Na tukitazama kwa nafasi walizopo timu zote mbili, hii ikiwa ni raundi ya pili tangu ligi kuu ya pale nchini Afrika Kusini tangu iweze kufanikiwa kwanza, ambapo kwa upande wa Mamelodi Sundowns FC wapo kwenye nafasi ya 4, nafasi ya 4 wakicheza mechi moja yao wakishinda magoli mawili kwa moja, na hivi basi wakiwa wana alama takriban 3 za kikamilifu, na kama atashinda mechi leo basi watakuwa na alama takriban 6 za kikamilifu. Lakini kwa upande wa Kaizer Chiefs FC wapo kwenye nafasi ya 10 wakicheza mechi ya kwanza, mechi hiyo akisare na huko akiwa na alama moja ya kipekee sana, na kama atashinda leo hiyo atakuwa na alama takribani 4 za kikamilifu zaidi. Na hii ni ligi kuu ya pale nchini Afrika Kusini au South Africa Premier Soccer League kwa msimu wa 2023-24. Kikubwa, endelea kwa nasi kwa habari KMKM kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni kwa harini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.